Mheshimiwa Rais, mpendwa Mwenyekiti wa Chama, amenipa fursa ya kuwa mwanzaji wa mapato maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu na kupokea pesa nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pokea jambo lingine, na mazungumzo mbele ya jamii yangu. Ndio maana tunaenda kukagua ndani na tunaenda kukagua nje. Hawa ndio sisi tunaoweka kwenye ile tunataka kutoka kutumisha watu kutoka ili tuweze kukaa vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefuzu. Tumpongeza sana kwa kazi yetu kwa ndani, lakini pamoja na ukaguzi wa wananchi kwa namna ambavyo wanatusaidia kuacha kwa mbali mashauri yetu na kwenda vizuri. Lakini kwa namna pekee tulivyofuzu hivi, kumpongeza pia mpenzi wetu mtendaji kwa kuendelea kwa uaminifu na kuteuliwa tena kwa mkurugenzi katika benki yetu. Tukuhakikishieni tu kwamba tunafanya kazi vizuri na kweli inakuwa ushauri mzuri kishauri baraza inazokufanya maamuzi sahihi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme tu yamoja yapo maelekezo ambayo imekuwa ukiyatoa tangu tulipoanza kikao, na sasa tunasubiri maelekezo yako katika mwakishi kwamba masuala yote ambayo yameelekezwa na CAG na maelekezo takayoyatoa tunasimamia kikamilifu, mimi pamoja na kamati yangu ya usalama, ili kuhakikisha kwamba ombi hizi zinajibiwa ipasavyo na kuondokana kabisa kwa mzigo kwenye halmashauri yetu. Hili linamaanisha na tutafanya hivi kwa wivu mkubwa sana wa maendeleo, lakini tumetosha kwa wilaya nyingine zote kwenye mkoa wako. Hili mtu anachapa kazi, hata kamisi ni unaelewa anachapa kazi sana. Naomba nipe pongezi kwa kupata hati safi ambayo ni matokeo ya ushirikiano mkubwa wa halmashauri, ni ushirikiano mkubwa wa waheshimiwa madiwani ambao umewezesha hiyo hati kupatikana. Ndugu zangu, mheshimiwa mwenyekiti, pekee napenda nikupongeze wewe binafsi, waheshimiwa madiwani, makamu wa makamu wote, lakini pia mkurugenzi na timu yake, hongereni sana kwa kufanikiwa kufikia na kupata hati safi kwa mfululizo, lakini pia kwa kuendelea kuwa na asilimia kubwa sana ya mapato. Kwa hiyo tunawapongeza sana wote, hii imetokana na ushirikiano wenu mmoja mshikamano. Mimi niwapongeze kaliwa, mna ushirikiano mzuri sana. Mzee mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, DC wake, mkuu wa bunge.